baba yako wa kiroho. Makundi zaidi ya 30 ya wachimbaji madini wadogo eneo la Kishushe, eneo bunge la Undani katika kaunti ya Taita Taveta, wanaendelea kupiga kambi katika kituo cha polisi cha Kishushe wakitaka kuachiliwa kwa magari yao ya kusafirisha madini hayo yanayozuiliwa na maafisa wa usalama. Wachimbaji hao ambao wamesema wana vibali vyote vya kufanyia biashara hiyo, wanasema polisi wamenasa magari yao kinyume na sheria. Ketsimi sasa anaarifu kutoka Taita Taveta. Naam, niko katika eneo hili la Kishushe, eneo bunge la Undani, kaunti ya Taita Taveta, na hapa niko tu nje ya kituo cha polisi cha Kishushe ambapo nyuma yangu ni viongozi wa makundi zaidi ya 30 ya wachimbaji wadogo wa madini kutoka eneo hili la Kishushe. Na swala kutu ambalo limewaleta hapa ni wao wameweza kufungiwa au kupingwa kuweza kufanya uchimbaji wa madini ya jiwe aina la quartz na usafirishaji wa madini baada ya kupata mwekezaji mmoja ambaye ameweza kununua madini ni hayo kutoka eneo hili. Na nimeweza kuzungumza na wao na hapa hisia walizotoa. Hii kazi tumefanya na tuko na vibali vyote, hata hii ni certificate ambayo tuliletewa na president. Haikuletwa na mtu wa kawaida. Lakini tunaona mambo mengine ya ajabu ajabu hapa. Watu ambao hawana vibali, hawatambuliki mahali popote, wanajaribu kuleta hujuma kuzuia hata magari yetu yale ambayo yanasafirisha mali zetu. Tena tunaona kama kana kwamba kuna watu ambao wana protect, ambao hawa watu ni wale watu ambao wamezoea kula bure. Ni kwamba sisi tunafanya kazi hii ndani ya sheria, tuko na consent, tuko na license, tuko na ununuzi ambao tumeletewa na huyu bwana wetu anaitwa Mohamed, ambapo alivyokuja tulimuomba kama anaweza tutafutia nini wanunuzi. Na ukweli kwa jitihada zake amefanya bidii na tukapata wanunuzi. Lakini kuna hawa watu ambao wamekuwa kikwazo, hawana consent, hawana chochote, na ndio hao wanakuja kusimamisha magari. Na leo tulikuwa tukutane hapa pia na wao tujue shida ni nini, lakini hakuna hata mmoja ameonekana. Hatuibi, ni vile vitu viliwekwa na Mungu ili vitusaidie. Sasa hii mining pale zikosa kuchimbwa, wizi utakuwa hivi. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa wameweza kushurutishwa kwa kuhusika pakubwa kwa mizozo hii, na wametaka tu wizara husika kuweza kuingilia kati kuona kwamba haki ya wachimba madini hawa yanapatikana. Ni our president alikuja Voi na akasema kwamba sitaki artisanal miners wasumbuliwe, na nimetoa uruhusa kwamba watumie nini machine. Kwa hivyo watu ambao wanataka kumfelisha huyu Ruto ni watu kama kina Mwaruma, hawa masenators ndio sasa wanataka kutumia watu wakishika kama vibarua. Kwa hivyo hawa watu na siasa wametumia hata kuna wakati tulienda hata kwa waziri wa madini Nairobi kwa mambo kama haya ambayo yamesababishwa mtu hata kwanza mtu alisababisha ni senator. Leo mbona watusumbue? Na wakati wakiwa hapo hakuna kazi washayotupatia. Wao wanalala vizuri mali walipo. Lakini sisi wanatumia kama chambo tupinge haya magari ya spiti hapa ili wao wafaidike, lakini sisi tusipate chochote. Tunasema kwamba hii shida hawa watu wachache nao tutatiza ambao hata wafiki 10 ni familia mbili tu ndizo zinatumia kusumbua watu wa Kishushe. Ninapoona hivi vikwazo, kusema kweli, vya watu watano ni kama aibu. Maana tunataka tuendelee. Ndio hisia mseto kutoka kwa wakazi hawa ambao kwa sasa wanasema kwamba wanataka suluhu ya kudumu kuweza kupatikana kwa mzozo huu, kuhakikisha kwamba basi masuala ya uchimbaji wa madini ya quartz eneo hili yanaendelezwa ili mradi waweze kuinua maisha yao. Yeah! Hili na Kishushe, kaunti ya Taita Taveta. Jina langu ni Keith Semeo. Miaka miwili baada ya kukamilika kwa ujenzi wa soko la kisasa la Githurai 45 kaunti ya Kiambu, wafanyi biashara wa soko hilo bado hawajagawiwa sehemu za kufanyia biashara katika soko hilo. Jengo hilo ambalo lilijengwa na serikali kuu chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kufunguliwa na Rais William Ruto limebakia mahame. Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kiambu kutoa mwelekeo unaofaa kuhusu utoaji wa sehemu na vibanda vya soko hilo ili zitumike kwa shughuli zilizokusudiwa. My appeal to whoever party is concerned na mambo ya na the welfare of the traders of Githurai market, first of all,